Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Zelensky anasema hajapokea majibu kwenye ombi lake la mkutano na Putin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema bado hajapokea majibu kutoka Urusi juu ya ombi lake la kutaka kutane ana kwa ana na Rais Vladimir Putin nchini Uturuki baadaye wiki hii. Zelensky amesema hayo kupitia hotuba yake kwa taifa aliyoitoa usiku wa kuamkia leo. Ofisi yake imesisitiza Zelensky anataka kukutana na Rais Putin na sio wawakilishi wengine wa Urusi kwenye mazungumzo yaliyopendekezwa na Putin mwenyewe mwishoni mwa wiki iliyopita. Hadi sasa Moscow haijasema chochote kuhusu uwezekano wa Putin kukutana na Zelensky siku ya Alhamisi mjini Istanbul. Wakati hayo yakijiri, maandalizi ya awali ya mkutano kati ya pande hizo mbili yameanza kwa mazungumzo ya maafisa wa ngazi ya juu. Volodymyr Zelensky anasema kuwa agizo lake la kupiga marufuku mazungumzo na Urusi halimuhusu. Anasema chini ya azimio la Baraza la Usalama la Kitaifa na la Ulinzi na katiba inasema vivyo hivyo. Mimi ndiye ninayesimamia misheni hii na hakuna mtu isipokuwa mimi ninayeweza kushiriki katika mazungumzo yanayohusiana na uhuru wa Ukraine. Hakuna mtu isipokuwa mimi nayeweza kufanya mazungumzo muhimu na kiongozi wa Urusi na viongozi wa nchi zingine. Hii ni haki yangu na jukumu, sijajipiga marufuku kutoka kwa chochote, aliwaambia waandishi wa habari kabla ya kuondoka kuelekea Uturuki. Zelensky alidai amri yake ilikusudiwa kuzuia mawasiliano yanayoweza kutokea kati ya wanaharakati wa upinzani wa Ukraine waliotoroka na mamlaka ya Urusi. Mnamo Oktoba 4, 2022, Zelensky alitia saini amri ya kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Kitaifa la kupiga marufuku mazungumzo yoyote na Urusi. Vilevile msafara wa Volodymyr Zelensky unaona raia waliotekwa kutoka mkoa wa Kursk wa Urusi kama chipu muhimu ya mazungumzo na inaamini kuwa inaweza kubadilishana na askari waliotekwa kutoka kwa kikosi cha kitaifa cha Azov kilichopigwa marufuku nchini Urusi kama kikundi cha kigaidi. Huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi inasema katika taarifa iliyopatikana Jumanne. Msafara wa Volodymyr Zelensky umerejelea wakazi wa Kursk waliochukuliwa na jeshi la Ukraine hadi Ukraine kama chini ya mazungumzo ya thamani, badala ya ambayo wanaweza kudai kutoka Moscow kitu kikubwa zaidi kuliko wafungwa waliojeruhiwa au wasiofaa kwa vita, ilisema taarifa hiyo. Vile msimamo wa Ulaya dhidi ya Urusi unaendelea kuwa kikwazo kikuu cha amani nchini Ukraine, kwani haiko tayari kukubali hali fulani za kijiografia. Mwandishi wa habari wa Uholanzi Joost anasema ulimwengu wa magharibi hautambui umuhimu wa nyanja ya Urusi ya ushawishi. Kuhusu Ukraine, ni mipaka halisi ya ulimwengu wa Urusi na Slavic itabaki kuwa chanzo cha vita vipya hadi Ulaya magharibi ielewe wapi ushawishi wake unaishia. Kutokana na hali hii, anasema mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine mjini Istanbul hauwezekani kupata uungwaji mkono wa kweli kutoka kwa washirika wa Ulaya wa Kiev. Hata hivyo, anaamini kuwa njia ya kusuluhisha mzozo huu inatokana na ushirikiano kati ya mataifa makubwa duniani ikiwemo Marekani. Kwa maoni yake, mzozo wa Ukraine ni sehemu ya mabadiliko makubwa kuelekea utaratibu mpya wa dunia. Anasema nadhani rais wa Marekani anajua jinsi ulimwengu mpya wa nchi nyingi utakavyokuwa. Mwandishi huyo wa habari alisisitiza vile Ulaya inafungamana kikamilifu na Ukraine na haifai kuwa mpatanishi katika mchakato wa mazungumzo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema Jumanne, kwa kuwa Ulaya inaiunga mkono kikamilifu Ukraine, haiwezi kudai kuwa na mtazamo usio na upendeleo na hata wa kusawazisha, Peskov alisema katika mkutano na waandishi wa habari akijibu swali kama kulikuwa na nafasi kwa wawakilishi wa Ulaya katika meza ya mazungumzo juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine. Alibainisha kuwa msimamo wa Ulaya ni wa kuunga mkono vita unaolenga kurefusha vita, ni kinyume kabisa na mbinu iliyoonyeshwa huko Moscow au Washington kwa mfano. Akizungumza na waandishi wa habari kwa Kremlin mapema Mei 11, Putin aliitaka Kiev kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja yaliyositishwa mnamo 2022. Vilevile Urusi inaendelea na maandalizi ya mazungumzo ya Istanbul na Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika mkutano, Urusi inasonga mbele na maandalizi ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika Alhamisi. Kulingana na Peskov, Kremlin kwa sasa haina mpango wa kutoa maoni ya ziada juu ya makadirio ya mkutano wa Urusi na Ukraine huko Istanbul. Vile Moscow itatangaza majina ya wapatanishi wake kwa mazungumzo ya amani na Ukraine yaliyopangwa kufanyika mjini Istanbul Mei 15 mara tu rais wa Urusi Vladimir Putin atakapoona inafaa. Peskov alijibu hasi wakati waandishi wa habari walipomuuliza kama anaweza kutoa maoni yake juu ya nani atawakilisha Urusi katika mazungumzo yajayo. Anasema tutatoa tangazo mara tu rais atakapoona inafaa.
Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff anashaka kuwa kunaweza kuwa na makubaliano yoyote ya amani bila idhini ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Anasema, nimezungumza na pande zote mbili kwa sababu unawezaje kuhusika katika upatanishi au kuunda suluhisho isipokuwa unazungumza na kila mtu. Kulingana na Witkoff akizungumza katika mahojiano na Breitbart News iliyorekodiwa Mei 8, anasema, nimezungumza na mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky Andriy Yermak, nimezungumza na rais wao wa ulinzi Zelensky Umerov, tuna mazungumzo mazuri, mahusiano chanya. Nimezungumza na washauri wote wa usalama wa kitaifa ambao wanahusika katika hili kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Italia. Mjumbe huyo Marekani alieleza imani yake kuwa Urusi inatazamia kupata suluhu la amani kwa mzozo wa Ukraine. Anasema, nadhani Warusi kwa kweli wanataka suluhu ya amani na pande zote mbili zinajaribu kufahamu hilo linamaanisha nini kwao. Kazi yetu ni kuwaweka katika chumba pamoja na kuwaonyesha kwamba njia mbadala za azimio la amani hapa ni mbaya kwa kila mtu, alieleza. Makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano na Ukraine hayawezi kupangwa bila maandalizi ya awali, kwani Kiev inaweza kubadilisha data ya usitishaji vita. Balozi wa Wizara mambo ya nje ya Urusi katika uhalifu wa kivita wa Kiev, Rodin Miroshnik, anasema wakati wa matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Russia 24 Jumanne. Anasema, unajua, mtu anaposema tupange tu usitishaji vita na kutumaini kwamba wahusika hawatakiuka, siamini kwamba hadithi kama hizo zitafanya kazi na Ukraine, kwa sababu katika kesi hii mashine ya upotoshaji wa data inaanza kufanya kazi na ripoti zingine huanza kufutwa na kutumwa mara moja Washington, London au mahali pengine, mjumbe huyo alisema. Vilevile rais wa Marekani Donald Trump anasisitiza kwamba Moscow na Kiev zinapaswa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Mjumbe maalum wa Trump Steve Witkoff anasema, akionya kwamba Washington itaondoka. Rais wa Marekani ametoa kauli ya mwisho kwa pande zote mbili kwamba bila mazungumzo hayo ya moja kwa moja na kama hayatafanyika haraka, basi anaamini kuwa Marekani inapaswa kujiondoa katika mzozo huu kwa vyovyote vile na isihusishwe, Witkoff alisema katika mahojiano na Breitbart News. Kulingana na Witkoff, ikiwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Urusi na Ukraine yataleta matokeo yoyote, kutakuwa na nafasi kubwa ya kumaliza mzozo huu. Mjumbe maalum wa Trump anadhani kwamba ikiwa Marekani itajiondoa kutoka kwa mzozo wa Ukraine, ni mbaya kwa wazungu, ni mbaya kwa Ukraine, na akaongeza, si dhani kama ni nzuri kwa Warusi. Vile vile, kutekwa kwa eneo la Mirolubovka na jeshi la Urusi kunafungua matarajio ya kukomboa makazi ya Dimitrov inayoitwa Minograd na Ukraine na Krasnomaysk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mapema kwamba vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Mirolubovka katika mkoa wa Donetsk. Vilevile, katika kusaidia kupigana dhidi ya Urusi, NATO imegundua kuwa ina mapengo ya ulinzi, kwa hivyo kambi hiyo sasa inajaribu kurefusha mzozo ili kushughulikia mapungufu yake kwa kutumia nchi hiyo kama aina ya majaribio ya mbinu za kijeshi. Dmitry Belek, mjumbe wa jimbo la bunge kamati ya masuala ya kimataifa, anasema wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Mirolubovka katika mkoa wa Donetsk siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 1375 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika siku iliyopita, kulingana na data ya hivi karibuni juu ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Vile Urusi itatuma ujumbe wake wa wapatanishi kwenye mazungumzo mjini Istanbul Mei 15 licha msimamo wa Ukraine. Leonid Slatskyi, mwenyekiti wa kamati ya jimbo kuhusu masuala ya kimataifa, anasema, siku ya Alhamisi Mei 15 wapatanishi wetu lazima wawe Istanbul bila kujali msimamo wa Kiev, na watakuwa huko, na hii inaonyesha wazi kwamba leo Urusi inatekeleza mpango pekee wa kweli wa amani uliopendekezwa na rais wetu. Wafanyakazi wawili wa wizara ya dharura ya Urusi wameuawa walipokuwa wakitekeleza wajibu wao katika shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye eneo la Lugansk, vyombo vya habari vya wizara hiyo vinasema. Hayo yakiendelea, mapendekezo ya Brazil na China kuhusu suluhu ya mzozo wa Ukraine yataweka msingi wa mazungumzo ya kina kati ya pande hizo mbili na kurejesha amani barani Ulaya. Mkuu wa nchi ya Brazil Luiz Inácio Lula da Silva anasema katika hotuba yake ya pamoja kwa vyombo vya habari kufuatia mazungumzo yake na Rais Xi Jinping wa China mjini Beijing. Lula da Silva alisisitiza wito wake wa mageuzi ya Umoja wa Mataifa, akisisitiza kwamba muundo wa sasa wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hauruhusu kushughulikia changamoto kuu za sayari. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok
kama Rich Voice Official. Asante.